For anybody anaweza kuhitaji damu kwa sababu ya barabara maajali nini sio so ni kitu ya kujitolea kama kampuni hata wateja wetu wa maji ambao wamekuja ama wako karibu na hapa wanaalikwa pia waweze ku donate damu kusaidia familia zetu na community ambayo iko karibu hapa Webuye. Na mimi nazahitaji damu, wewe unazahitaji damu, mtu mgonjwa wako yeyote anazahitaji damu mahali popote alipo. Niposa naomba wale ambao bado wanajitokeza, karibuni muweze kuja tuweze kuchangisha damu ili tuokoe wagonjwa wetu wa Bungoma County. Mwisho kabisa ningependa kushukuru kampuni ya NZOWASCO. Tuendelee na moyo kama huo pamoja na Webuye County Hospital tuweze kuleta wengine katika huu mradi ili tuweze kuokoa wagonjwa wetu. Kumbuka tukuweka damu ya kutosha kwenye Bungoma account, wagonjwa wote hawataumia na referrals za Eldoret kila wakati. Maana yake tunataka kwa sababu ya ugatuzi tuweze kusaidia wagonjwa wetu katika kaunti ya Bungoma. Na sisi kama wahudumu wa afya tumepata shida kubwa sana kwa kupata damu kwa sababu mara nyingi huwa tunategemea shule. Na sasa hizi vile mnaelewa hali ya masomo imekuwa ile program iko very tight na ambapo wanafunza wapate ile nafasi mzuri ya kutoa damu.